our excellency William Samoei Ruto anapenda watu. Ukiangalia vile alichukua tu sukani tu hivi, alipenya alienda ya kwanza ni Homa Bay. Homa Bay ni Nyanza. Yes. Yeah. Akienda Homa Bay aende pale fulani aende pale fulani, haimaanishi hata kuja Kisumu. Ni mpangilio tu ndiye anapanga vile anakuja. Lakini mimi nahimiza watu tukaribishe president kwa sababu maendeleo haijui party. Maendeleo inaweza unaweza letewa maendeleo hata na adui yako na uwezi jua. Eh. But mimi kitu yenye najua William Samoei Ruto, Honorable William Samoei Ruto si adui. Si adui yetu. Adui yetu ni vitu tatu. Umaskini, utengamano na kisirani ama maandamano. Hiyo ndio adui yetu. Inamaanisha vita, umaskini na utengamano. Hata ukiangalia hii nini yetu, hizo vitu ndio tumeweka: umoja, amani, upendo, heshima na utendakazi. Inamaanisha hizi ndio mabeste wetu. Na hizi zote ukiangalia zote William Samoei Ruto ako na hizi vitu. Right. Na mheshimu sana, tena ni president kwa tangu nizaliwe mpaka sasa hii. Sijaiona president mwenye anafanyia mtu yeyote kama William Samoei Ruto. Na mheshimu sana, tena namshukuru zaidi. Okay. Wacha nikwambie ndugu yangu. Yes. Iko watu wengine wamekuchukia. Yenye hata ukiua nyoka wanasema ni msipi tu ndio umebeba. Wanaona ni nyoka, hata ukiua simba wanaona ni paka tu ndio umebeba. Iko wenye wamechukia Honorable William Ruto yenye akisema hata kitu yenye watu roho yao wanataka hiyo, utaona nje wanasema ati ni mbaya. Alisema vitu tatu. Toka hama Kenya, uende sel ama uende binguni. Hakuna penye amesema ataua mtu. Hakuna penye amesema atabeba mtu na mkokoteni apeleke ama na nini apeleke binguni. Mbona sasa hapa hii ya kwenda binguni ndio watu wamechukua? Na naona kila mtu alikuwa anasema wenye wako corrupt wafungwe, wenye wako corrupt wafungwe. Sasa akisema kitu yenye watu walikuwa anasema tu. Sasa mbona wanasema ati sasa mambo ya kwenda binguni? Ya unaweza ona uwezi hama na uwezi wacha corruption, unaweza jinyonga wewe mwenyewe. Haimaanishi president amekuwa. Juu unaweza ona uwezi hama Kenya na uwezi wacha mambo ya corruption. Na president ataki corruption. Si itabidi umeze sumu kufe. Na hiyo ni sawa tu, hakuna shida. Na kuna penye ameandika ama kitu yenye amesema vibaya yenye mtu sasa anaweza criticize ati amesema kitu kingine baya. Kulingana na mimi kama Steve, sioni hapo penye kitu yenye president amesema yenye haijawahi semwa, na sioni kitu yenye amesema ni threat. Kwanza kama ni poa inafaa fanye. Iko watu wengine wanakaa hapa, pesa inakuja inatoka Nairobi inakuja hapa, pesa inarudi tena Nairobi. Sasa inafaa hizi vitu ifanywe, si kusema tu. Kama anaweza fanya hizi vitu yenye amesema, I think Kenya will be okay. Yeah, we will be corruption free. Yes.